Let's go to Matthew 15. Mathayo 15. From verses 22. Kuanzia 22. No, 21. 21. To 28. Hadi 28. Someone is there. Kama mtu amefika pale. And kindly our shining stars. Watoto wetu wa Sunday school. Those who have come. Wale ambao wamekuja. You know that it's officially not allowed. Is it true? Yes. Unajua haijaruhusiwa. So when you happen to come with a child. Kama utakuja na mtoto. Please take care of that child. Hebu linda huyo mtoto. Ensure that child is seated in the right place. Hakikisha huyo mtoto amekaa mahali pazuri. And at the same time, ensure the child is safe. Na hakikisha mtoto huyo yuko salama. Amen. In children, you keep quiet. Watoto mnanyamaza. And you hear the word. Na kusikiza neno la Mungu. Amen. Sister Winnie, please read for us the word of God. We need to summon an Mungu. Matthew 15 from 21. Mathayo 15 kuanzia 21. Our media team, God bless you. Kikundi cha media mko wabariki sana. Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from the vicinity came to him, crying out, "Lord, son of David, have mercy on me. My daughter is demon-possessed and suffering terribly." Jesus did not answer a word, so his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out after us." 24. He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." The woman came and lay before him. "Lord, help me," she said. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to the dogs." "Yes, it is, Lord," she said. "Even the dogs ate the crumbs that fell from their master's table." 28. Then Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And our daughter was healed at that moment. Amen. Amen. Father, we thank you, minister, for us in Jesus' name. Amen. We command our seat. Tunaweza kuketi. Amen. Brother Bonnie, if there are no seats, you can find a way, put some here. And ensure everyone is hearing the word. Hakikisha kila mmoja anasikia neno. Kama kuna hakuna viti, unaweza ongeza zingine kuja huko mbele. Amen. Our ushers, God bless you big time. Shemanzi, Mungu awabariki sana. The verse that we have read, or the passage that we have read, andiko ambalo tumesoma, is one of the passages that are very uncomfortable. Ni moja wapo ya maandiko unaposoma hayafurahishi sana. Because it's a passage where we see Jesus acting very different from his normal way of acting. Kwa sababu ni andiko unaposoma tunamwona Yesu akifanya mambo tofauti na jinsi anavyofanya kawaida. And so as much as it's uncomfortable to talk about this passage, hata kama si rahisi kunena kuhusu andiko hili, but there is a message for me and you. Lakini kuna ujumbe kutoka kwa andiko hilo wako pamoja na mimi. There's a message for me and you from that passage. Kuna ujumbe wako na ujumbe wangu kutoka andiko hilo. The Bible is talking about a woman. Biblia inanena kuhusu mwanamke whose daughter was demon possessed, ambaye mtoto wake alikuwa amepagawa. And she went to Jesus, akamwendea Yesu, and she cried out. The Bible says she cried out. Maandiko yanasema akamlilia.
And she addressed Jesus like son of David. The lineage of David was known for a lineage of kingship. Na uzao wa Daudi ulijulikana kama uzao wa kiufalme. So by the fact that he said son of David, na hata kwa ajili alivyotaja ya mwana wa Daudi, he already addressed Jesus as a king or as a priest. Aliweza kumtambua Yesu kama kuhani ama mfalme. So she went to Jesus, she was not a Jew. Amemwendea Yesu, yeye si Myahudi. And she tells Jesus, na anamwambia Yesu, that have mercy on me, nihurumie, son of David, mwana wa Daudi. My child is sick, mwanangu ni mgonjwa. And the first reaction of Jesus, na jinsi ambavyo Yesu anavyofanya, is that Jesus was silent. Yesu alinyamaza. Yes, she is a Canaanite. Ndiyo, yeye ni Mkanani. But the passion in Jesus, lakini na ule huruma ndani ya Yesu, pushed him to minister to this man. Ungemsukuma yeye aweze kumhudumia. But at this point Jesus is quiet. Lakini mahali hapa Yesu amenyamaza. Jesus did not answer. Yesu hakumjibu. But the disciples said, lakini the disciples say, na wale watumishi wake wakasema, take her out, ya kwamba mchukue nje. But Jesus was silent. Na Yesu akanyamaza. And I looked at it this way, na nilipoangalia nikaangalia hivi, it is better he was silent, ya kwamba ni bora kwamba alinyamaza, even though he didn't speak, hata kama hakuongea. I mean sorry, it's better he didn't throw the lady outside. Ni bora zaidi hakumtupa yule mwanadada. Even though he didn't speak, hata kama yeye hakuongea. It means the lady was waiting for a specific time. Inamaanisha yule mama alingojea muda for Jesus to minister to her. Ili Yesu amhudumie. As long as she was not taken outside, na bora tu hakuwa amechukuliwa nje, meant there was a specific time in waiting. Inamaanisha kuna majira ya kungojea for Jesus to minister to her, ili Yesu amhudumie. The lady continued to speak, na yule mama anaendelea kunena. She continued to plead, anaendelea kumuomba Yesu. But the next time Jesus is talking, na lakini Yesu anaponena baadaye, he said, notice I was not called for people like you. Na anasema kwamba hebu tazama sikuitwa kwa watu kama wewe. I was called for the children of Israel that you are lost. Nimeitwa kwa wana wa Israeli ambao umepotea. I was not called for you. Sikuitwa kwako. So there is a bracket. Kwa hivyo kuna kile kizu. The woman was literally thrown out from the messages that Jesus was speaking. Yule mwanamke alikuwa amefungiwa nje kutokana na yale maneno ya Yesu. My topic is breaking barriers. Ujumbe, to have an encounter. Ujumbe wangu ni kuvunja vile vizuizi ili uweze kupata ule mtembeleo wa Mungu. And you know there are those times, kuna yale majira, that we go through battle, tunapitia vita, because of our enemy, kwa sababu ya adui zetu. It's more sweeter, na inakuwa tamu zaidi, when your battles, wakati vita are strategized by your enemy, vimepangwa na adui zako. But it is very painful, lakini ni uchungu zaidi, when your battles are coming from a people you love, wakati vita vyako vinatokana kwa watu. When the person you trusted is the one coming to bring you down, mtu ambao umemwamini zaidi ndiye anayekuzusha. So this lady, na huyu mama, among the people in the face of the world, kati ya watu wote katika uso, the one person she knew would not disappoint, mtu mmoja alijua ambaye hawezi kumwacha, was Jesus Christ of Nazareth. Yesu Kristo wa Nazareti. And I want you to know, nataka ujue, that it's not easy to break through, ya kwamba si rahisi kupenyeza. Some power is involved, kuna nguvu, mamlaka, some energy is involved, kuna nguvu zinahitajika, for you to break through, ili uweze kufaulu. You have to have a passion to break through. Lazima uweze kuwa na ule. You have to make a decision that you are going to break through. Lazima uamue kwamba ninaenda kupenyeza. It is not a call for them that are swayed easily, sio kumwito kwa wale ambao wanatingizwa, but it's a call for them that focus on to the caller. Lakini ni mwito kwa wale ambao wanatazamia
kuendelea. And Jesus at the end of the day. Na mwisho wa Yesu tells her, I cannot give you the children's bread. Anamnenea kwamba siwezi kukupatia chakula cha watoto. I cannot give a dog. Na siwezi kumpatia mbwa. The children's bread. Chakula cha watoto. But I like what this woman continued to say. Lakini nafurahia kile mwanamke even at that point in time. Hata katika majira hayo. The woman was still strong. Mama bado alikuwa na nguvu. With the challenges from God. Changamoto ambazo amepewa. I am not talking about challenges from a neighbor. Na sineni kuhusu changamoto. Not challenges from an enemy. Changamoto sio changamoto. But challenges from God himself. Lakini changamoto kutoka kwa Mungu. God is silent to me. Mungu amenyamaza. But he has not thrown you. Lakini wakati fulani anasema that I cannot give the children's bread ya kwamba siwezi to the dogs kupatia mkate wa mwana kwa kuwa Jesus has called this woman a dog. Kwa njia nyingine Yesu amemuita mbwa. There are those times God will address you. Kuna yale majira Mungu ataweza with a lot of firmness na akiwa na ule na ujasiri. Praise the Lord. Hallelujah. There are those times. Kuna yale majira that God knows what he wants from you. Mungu anajua anachohitaji. He will not mince his words. Na hawezi kukosa maneno. When you are still a young believer. Alipokuwa God may mince his word and tell you I love you. Na Mungu alisimama na neno lake kukupenda. Wakati hata umecheka. But when God knows I'm preparing you for a purpose. Na Mungu anapojua na kuandaa kwa malengo. Then God will come out to you. Mungu atakujia. Ili akwambie anachotaka. And he want to see how you are going to stand. Nataka aone nini utakavyosimama. And I was reminded of the story of Jacob. Nakumbushwa historia ya Yakobo. And Jacob was told. Yakobo that you have fought with men. Yakobo and you have conquered. Umepigana. And you have fought with God. Na umeshinda. And you have conquered. Na pia umeshinda. It means the fight is in classes. Inamaanisha kwamba vita viko katika viwango. Praise the Lord. Hallelujah. The fight is in classes. Wanakula kutoka makombo ya mfalme. The lady has defined Jesus. Na kwa njia nyingine huyo mama ameweza kumtambua Yesu. The lady has already told Jesus. Amemwambia Yesu. That you are not just the king of Israel. Ya kwamba wewe tu si mfalme wa Israeli. You are not only sent from Israel. Huja tumwa tu kwa Israeli. Just know that from your temple. Na ujue kutoka kwa the nations are going to eat from your table. Yatakula kutoka kwako. From Africa, we'll enjoy from your table. And remember that if
It will be rich food. Itakuwa ni chakula bora. And so to me, na kwangu, the crumbs can still do. Ya kwamba makombo yanaweza kufanya. To me, the crumbs are still okay. Kwangu mimi, I don't mind having the crumbs. Sijali kuwa from the king's table. Na kutoka kwa mfalme. Even if in Mandare I may have a problem. Bado siwezi kuwa. But having crumbs. Lakini kuwa na makombo. From the king's table is a blessing. Kutoka kwa meza ya mfalme bado. And the woman was very. Na mama akawa excited. Na akawa amefurahia. She was anapoenda katika mji mkubwa kama Runda. The last of us. Na yale mabaki. And even the foods that are smelly. Hata zile chakula ambazo can make a great dish for them. Bado zinaweza kuwa chakula bora kwao. So the lady is still bargaining with the king. Huyo mama bado anaendelea kunena na mfalme. And telling the king. Na anamwambia mfalme. That I want to tell you who you are. Nataka nikwambie wewe ni nani. You may not really know who you are. Wenda hujui wewe ni nani. But I want you to know. Lakini nataka it is not just for Israel that you are saying. For Israel, I know I am a Canaanite. And I know that Joshua was told to destroy every seed of Canaan. But I am alive. Nitaweza kwa kutoshirika. And I get it from this lady. Napata kutoka kwa huyu dada. That satisfaction is in the mind. Ya kwamba kule kutoshirika kuko mawazoni. To someone they will see and they will have an attitude. Kwa mtu mwingine ataweza kuwa na mtazamo. But to this lady. Lakini kwa huyu mama. She had purpose. Yeye ameamua. That from the ground. Ya kwamba hata katika mama wachaka. My child will receive healing. Mtoto wangu atapokea uponyaji. From the ground. Nitapata utele wangu. From the ground. Kutoka takatifu. My feet will be full. Na pia, I will get the abundance from the ground. Nitapata utele. It doesn't matter who are on the table. The children of Israel may not have an idea wa Israel of the kind of food that has been served. But I am watching very closely. I am watching what is falling. But I will get my satisfaction. She pushed herself through. She broke the barriers of racism. She broke the barriers of tribalism. She broke the barriers of nationalism. She broke the barriers of nepotism. She
hakuna kitu anajisukuma to encountering the King of Glory. Kumbane na mfano wa utukufu. She fits Jesus. Na ameweza kumwona Yesu. To a point that Jesus says. Kiwango Yesu anasema. The last words that Jesus said. Hebu tusome maneno ambayo Yesu anasema. Someone read that the last statement. Ujumbe wa mwisho ambao Yesu anasema. Then Jesus answered and said to her, "Oh woman, great is your faith. Let it be to you as you desire." Great is your faith. Imani yako ni kuu zaidi. You can stand. Unaweza kusimama. And challenge God. Na uweze kumtia changamoto Mungu. Let me tell you guys. Wacha niwaambie. For you to encounter. Ili uweze kukumbana. You need to have a reasoning power with God. Lazima uweze kuwa na yale mafikira ya Mungu. You need to have a reasoning power. Lazima uwe na mazungumzo ya kina to your enemies. You say they will die. Kwa adui zako wanasema but you will not tell God he will die. Lakini hautaambia Mungu. You have to put yourself up together like Job. Lazima ujiweke kama Ayubu. And raise your reasoning power. Na uweke kwa yale mawazo yako. And challenge God from his own word. Na hebu muulize Mungu kwa neno lake. Challenge God from his own word. Kwa changamoto kupitia neno lake. Tumia hayo maneno to force you, to push you to encounter. Ili akuingishe uweze kukumbana na yeye. If you stay at the place, kama utaketi mahali tu of rejoicing, mahali ambapo ni pa furaha tu, a place of comfort, mahali ambapo ni pa kutosheleka, you may not encounter Jesus. Kuna uwezekano usikutane na Yesu. Some of the people that have encountered the Lord in the Bible, wale watu ambao wamekutana na Yesu katika Biblia, follow them closely, there are people that are Gentiles. Kama utafuatilia zaidi utapata ni wale ambao ni watu wa mataifa. There are people who have sinned. Ni wale watu waliotenda dhambi. Jacob was not a clean person. Na Yakobo hakuwa mtu msafi. Follow the story of Jacob. Hebu fuatilia. I always read that story in Genesis. Nasomaga hiyo historia katika kitabu cha Mwanzo. And I wonder, nashangaa, how could God accept, si Mungu angeamuaje, to bless Jacob na kumbariki Yakobo. But it matters how he went. Lakini inaendelea jinsi you can bring in your papers. Unaweza kuleta using the word of God, kutumia neno la Mungu. Reason with God, ulizana na yeye. And God will see the faith in you. Na Mungu ataona imani, the faith that you are able to stand, imani ambayo unaweza kuisimamia. Hallelujah. Hallelujah. There are those times. Na kuna yale manyami zile nyakati. We were in school. Tukiwa shuleni. And we could have a debate over something. Na tungekuwa tunazungumzia mjadala. Some people opposing and some are for the thing. Kuna wale ambao wanasukuma hiyo. And those that are opposing. Na wale ambao wanakataa. Could bring out their point, sorry. Wangeweza kuleta mashauri yao. Even you, as much as you knew it is wrong. Hata wewe ulio, hata kama ulijua kwamba ni mbaya. You would get it right. Na utaanza kutambua kwamba ni bora. Break the barriers. Hebu anza kuona vizuri. I know you are coming from Kana. Najua unatoka Kana. You are coming from a place where people don't pass a certain level. Unatoka mahali ambapo watu people wa don't wa break a certain level. Watu hawavunji kwa level. And I know that you tell people. Nawaambia watu. That when I got born again, kwamba nilipo I decided that I'm not going to be a kind of pastor. Kwamba sitakuwa mtu. Or a woman of God. Ama a saint. Mtu wa Mungu. Changes my name. Ambaye anabadilisha tu jina. For comfort. Na kwa I want my name to stand. Nataka jina langu like
your name. Ebu pigania jina lako. I always argue it this way. Na kina kila wakati nafikiria hivi. If I am in the word, kama niko katika neno, then I'm walking already in sin. Kama niko katika dhambi, nimeumbwa katika. So if I want to change my name, kama nataka nibadilishe jina langu, literally doing nothing. Siwezi fanya kitu. Is it true? I'm doing nothing. Sitafanya kitu. I better change the inner man. Lazima kwanza nibadilishe mtu wa ndani. I better speak to the inner man. Ni muhimu nimnenee mtu wa ndani. I better ask God to renew the inner me. Ni muhimu nimuulize. I better ask him to transform. Nimuulize Mungu that person in the inside. Ya mtu wa ndani. Not to change that person in the outside. Kubadilisha the person on the outside has no problem. Usianze kuniletea wale ambao wamebadilishwa jina ama nibadilishe jina. Let them walk with that name. Wacha watembee na hilo jina. They are walking on earth. Wanatembea katika ulimwengu. They are on earth. Wao wako katika ulimwengu. Wanatembea katika dhambi. Their shoes have been worn by somebody else. Their clothes have been touched by other gods. Mavazi yameguzwa na mtu. But they are of another kingdom. Hivi wao ni wa ufalme mwingine. They don't belong to the one. Na wao so mwingu. I am changing the inner man. Kwa hivyo ninabadilisha mtu wa ndani. I am asking God to turn around the inner man. Na uliza Mungu slowly I will be on earth. Ya kwamba nitaweza kuwa katika ulimwengu. But yet I look like my national. Lakini ninakaa na kuishi kama uraia wangu. Ego mtu wewe kuongelea Mungu. Hallelujah. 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 This is what this woman did. Ikilicho huyo mwanadada alifanya. One of the things she did. This passage is both in Matthew and Mark. Unaweza soma andiko hilo katika Mathayo pia na kitabu cha Marko. And if you join them together you will get what I'm speaking about. Na kama utaweza kusoma yote utatambua vyema kile ninachonenea. One of the things the woman did is that she knelt before him. Na kitu ambacho alifanya aliweza kupiga magoti mbele zake. And in those days by the fact that you kneel before. Na kwa manyakati hizo sababu kwamba ulijua mbeleni. And you've already called him. Na the son of David. Umeweza kumuita mwana wa Daudi. It confirms that you have affirmed that this is a Lord. Imetambua inaonyesha kwamba umeweza kutambua kwamba huyu ndiye Bwana. You have confirmed that they are kings. Na umeweza kutambua yeye ni mfalme. Kneeling is not only a sign of kingship. Na kuwe kupiga magoti tu si kwamba umeheshimu mfalme. But it's also a recognition of power. Lakini ni utambuzi ama kutambua mamlaka. So when you are going to God, even if you are going to reason with him. Hata kama unapoenda kwa Mungu kuzungumza na yeye. How you approach the throne matters. Jinsi unavyokaribia katika kiti cha enzi inajadilisha. We are normally told to approach the throne with boldness. Na tunaambiwa tujie katika kiti cha ufalme tukiwa na ujasiri. But what brings boldness is sanctity. Lakini kinacholeta ule ujasiri ni kuoshwa. Don't think you will just pocket up and go to God and get. Usifikirie utaingisha mikono mfukoni uende kwa Mungu na upokee. Go nini? Enda ukiwa umenyenyekea. Mean submission. Upiga magoti inamaanisha umejitolea. Means bringing down your crown. Inamaanisha kwamba umetoa ufalme wangu. The other crown. Na kuweza kutambua ufalme wa Mungu. She knelt the before one. Akaweza kupiga magoti mbele ya Mungu. She recognized his authority. Aliyemtambua ukubwa wa mamlaka yake. And she knew that he has power over demons. Na alijua kwamba ana mamlaka juu ya mapepo. This woman did another thing. Na huyu mama akafanya jambo that was making her very humble. Ambalo limemfanya aweze kunyenyekea. She sought a position. Akatafuta hali. Not that is privilege or a position of an insider. Ama si kiwango cha yule mtu wa ndani ambaye anatunuku fulani. She accepted a family
na kile kiwango cha chini cha kuwa mbwa, and willing to enjoy the na ako tayari kuweza kustarehe na yale makombo, na maanisha hii kinacholeta chini haiko na yeye akajirudisha chini. Friends, if you want to deal with God, kama unataka uweze kukumbana na Mungu, bring down your ego. Ebu uweza kutoa kwa kuzusha. She was sensitive about your ego. Na yeye alikuwa kama angeweza kujali jinsi anavyojisi. Well, some of us should have walked out. Pengine kama wengine wetu pengine angetoka nje. But she still reasoned with confidence. Lakini bado akaweza kuzungumza na Mungu kwa ujasiri. With confidence, with joy. Akaweza kushauriana na Mungu akiwa na furaha na ule ujasiri. Hallelujah. Hallelujah. The grams were more than enough for this woman. Na yeye makombo yalimtosha. Why? Because the woman was focused. She just needed an encounter. Kwa sababu huyu mama yeye alikuwa na mtazamo, alitaka tu akumbane na Mungu. How much do you desire to have an encounter with God? Je, ni mara ngapi ama kiwango kipi unachotamani kukumbana na Mungu? Speak Lord, Lord. Wakati mwingine tunamwita the Lord we are talking about. Bwana Bwana, lakini hatujui Mungu Bwana tunayemnena kuhusu. Some of us even since we started coming to church. Wengine wetu hata tangu tulianza kuja kanisani. Apart from love and life, you don't know what else you can count. Kando na maisha hakuna kitu kingine unaweza kuhesabiwa. Those substantial blessings. Zile baraka ambazo ni za kipekee. This woman had an encounter. Na huyu mama akaweza kukumbana na Mungu. She undressed herself. Kwa sababu aliweza kuvua mavazi yake. She moved her ego. Akatoa na ule ustarabu wake. She came down. Na akajizusha. If you want to deal with the King of Kings and the Lord of Lords. Kama unataka uweze kuzungumza ama kuwa na uhusiano wa karibu na mfalme wa wafalme. Consider his lordship. Ebu uweze kutazama uteo mkuu wake. Na uweze kujizusha. Your ability. Na ule uwezo wako. He will be joyful. Atakuwa furaha zaidi. Bring down his power. Kuleta mamlaka to manifest into you. Ili aweze kutimilika katika maisha yako. It's until he notices you know that you don't have. Mpaka atambue kwamba unajua kwamba hauna uwezo. Then he will empower you to. Hapo ndipo ataweza kukupa uwezo. When he knows that you know. Anapojua kwamba unajua. Then he will give you the ability to. Na kwa hivyo atakupa uwezo wa kufanya. Hallelujah. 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 So the woman fought several things. Na huyo mama akapigana na vitu vingi. She fought racism, she fought religion just like I said. Akapigana na ule uraia wake na mambo mengi. And the one thing this woman was doing. Jambo moja huyo mama alikuwa anafanya. In Matthew 7:7. Ni Mathayo 7:7. The Bible is talking about asking. Maandiko yanasema kuhusu uliza. The Bible is talking about seeking. Maandiko yanasema tafuta. I was talking about knocking. Maandiko yanasema bisha. A person who is asking. Mtu anayeuliza is simply saying something for someone. Ni answer. Anasema jambo fulani ili akitarajia mtu amjibu. But the person who is seeking. Lakini mtu anayetafuta going an extra mile. Anaenda kiwango kingine. To attempt to find. Kujaribu ili aweze kupata. When you ask when you are in one place. Unapouliza, unauliza ukiwa umesema. But when you are seeking, you look around. Lakini unapotafuta, unatembea. Then you get to a place of knocking. Na unafika kiwango cha kubisha. And when you are knocking, you are striking the surface. Na unapobisha, unagonga. And you are fighting that no one will have rest. Na unang'ang'ana kama mtu hakuna utulivu. Hadi aweze kukuhudumia wewe. You are not just asking. Na wewe si kuuliza. You are not just seeking. Hautafuti tu. You are knocking. Lakini pia unataka. You are bringing unrest in the life of someone. Unaleta kutotulia katika maisha yako. They address. Na you are need. Hadi wakati watashughulikia mahitaji yako. Ask. Seek. Knock. Uliza, tafuta, bisha. If you ask, kama utauliza, and it is silent, na amenyamaza, seek, anza kutafuta. If you seek, ukitafuta, and not find, na usipate, knock, bisha. The person inside, mtu wa ndani, have nothing else.
open for you. God would want to open for somebody. He wants to position you in a place of honor. He wants to exalt you. But you are to bring down your honor, your crown. Kneel down before him. And let him take over in your life. When you knock, wakati unapobisha, you will find. Utapata. We are talking about encounter. Tunanena kuhusu kukumbana. And let me tell you, encounter doesn't happen to us. Kukutana na Mungu hakutendea kwetu. That gotten used to God. Kwa wale ambao tumemzoea Mungu. Happens to fearful hearts. Inafikia mioyo ambayo it happens to people who God has never lost the taste of being God. Inatendeka kwa watu ambao bado Mungu hajapotea. People to whom God, watu ambao kwa Mungu is still exalted. Ameinuliwa juu. As the day they received Jesus. Kama jinsi ule wakati walipompokea Yesu. This is Zion. Je, unajitamani God may minister to you. Mungu akuhudumie. Do you want him to touch your life? Je, unataka Do you want him to touch your family? Je, unataka kuze Are you having a child that is demon possessed? Je, unakuwa na mtoto mbaya kwa sababu God was not to come your way this day. Pengine hii si because of the way you present your heart. Lakini jinsi ambavyo umeweka God may pass each one of us. Na Mungu ameufanya come to where you are. Na akupie wewe. Kwa sababu umetambua moyo ambao unatamani a desert heart, moyo ambao unatamani, moyo ambao ni mkavu. My listener, wherever you are, na yule ambaye unayenisikiza, Jesus, Yesu has no partiality, na yeye hana ubaguzi. Just like the Canaanite woman, kama mwamkanani, he can minister to you. Ataweza kukuhudumia. He is not a respecter of person. Haheshimu watu. And whatever you have lost in life, kile ambacho, even though he has been hata kama amenyamaza, and even though it seemed like he was not sent for you, kama inaonekana, even though he sounded like he's calling you a dog, hata kama amekuita, Jesus is a